ya sasa wanachokeshwa na jinsi gharama ya maisha ilivyo, na wosia kwa serikali ni kwamba waweze kuainisha matarajio ya leo yaweze kuenda sambamba na matarajio ya miaka miwili ijayo. Kwa sababu ukisema kwamba na serikali iko sawa kuweza kuwekeza katika mambo ya production, kuwezesha mkulima na kuwezesha ukuzi, unajua, lakini sasa lazima kuna maisha ya kila siku ambayo Wakenya wanakumbana nayo. Serikali ikiweza kutengeneza kwamba tunaweza kuishi kwa kila siku tukitarajia ile ruwaza ambayo tunayo mwaka mmoja ama miaka miwili ijayo, itakuwa inasaidia katika kuleta hali ya mshikamano na maelewano katika ama baina ya serikali na wananchi. Kwa sababu ukitazama jinsi wananchi wanavyotazama serikali sasa ni kwamba serikali haiwasikizi, serikali haitoi sababu mwafaka ama haijitokezi waziwazi na kuweza kusema kwamba tunawahisi na tunafanya jambo hili ama lile kuweza kuleta hali ya gharama chini. But ukitazama jinsi asasi ama government organs vile zinafanya ni kwamba wakati Rais William Ruto aliwekeza katika mambo ya kilimo, mambo ya production, ni kwamba alijua wakati ambapo kutakuwa na mavuno, chakula kitakuwa katika taifa letu na itasaidia katika kurejesha bei za bidhaa chini. Na Prime Minister Musalia Mudavadi alisema kwamba Wakenya mjifunge mshipi kwa sababu hali itaendelea kuwa ngumu kidogo, lakini hapa mbeleni itaimarika. So ni kwamba serikali wakati mwingine huenda ikalazimika kubadilisha mkondo kidogo ili kuweza kuwastahimili Wakenya kuweza kupitia katika hali hii successfully, so that Wakenya hawaumii zaidi, kwa sababu kuna kuanga na the counterproductive measures ambazo unaweza weka na zikakudhuru pia kwa njia moja au nyingine. Kwa sababu ukitazama jinsi hali ya nchi ilivyo sasa, hauwezi sema ya kwamba Kenya inavutia wawekezaji kutoka nje, hauwezi sema kwamba Kenya inavutia wawekezaji wa ndani. Yule ambaye ana fedha kidogo hatawekeza kwa sababu hali ya nchi kiusalama na kisiasa bado ni tete, unajua, hakuna ile confidence ya kwamba ninaweza wekeza katika taifa letu la Kenya. Itamlazimu Rais William Ruto kuweza kubadili mbinu na kuimarisha hali ya usalama katika taifa letu la Kenya na kuleta hali ya mshikamano na uwiano katika masuala ya kisiasa na masuala yote haya yanayohusiana na wananchi na kukuza uchumi, kwa sababu ni jukumu lake kama rais na amepewa uwezo wa kikatiba na ana nguvu za kuweza kutenda sababu moja au nyingine katika kuimarisha uchumi wa taifa, katika kuimarisha hali ya diplomasia katika taifa la Kenya na kuleta uwiano katika taifa. Naam, asante Edwin. Takuwa napata maoni ya vile vile Castro kuhusiana na je, kubadilisha mtazamo ama kauli kwa upande wa upinzani kutoka kwa matakwa yale yanayowapeleka kuandamana. Awali walikuwa wameshikilia masuala ya server zifunguliwe na masuala ya makamishna wa IBC, lakini sasa hivi swala ambalo limesalia katika vinywa vyao wanapojitokeza kuzungumza na vyombo vya habari ni swala la gharama za maisha. Je, walitambua hili ndio litavutia Wakenya wengi na litakuwa linawaleta pamoja Wakenya ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti na vile vile pande tofauti tofauti, sio tu wale wafuasi wa Azimio, au ilikuwa ni masuala ya kisiasa? Tutakuwa tunapata kujua hivyo kutoka kwako ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sasa hivi nitakuwa navuka moja kwa moja, mtazamaji, hadi kwenye eneo la Kibra pale ambapo nitakuwa nazungumza na mwenzangu Willy Lusigi aweze kutujuza mambo ya poje. Awali tuliona moshi wa vitu za machozi ukiwa umeanikiza, tukiona gari lilikuwa pembeni limeharibiwa na tu mawe yakiwa yametapakaa pale kwenye barabara eneo la Kibra. Lusigi, mambo ya poje sasa hivi eneo la Kibra? Tangia asubuhi kumekuwa na ile vuta nkuvute baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika eneo hili la Kibra, na ni wazi unavyoona kwenye kiwambo chako ndo wale maafisa wa polisi wanajaribu kuwaregesha nyuma wale waandamanaji ambao wamekuwa kisumbuana tangia asubuhi majogoo, manake hawa waandamanaji wanatafuta njia za kuweza kutoka hapa katika kitongoji hiki cha Kibra na kuweza kufika katika barabara ya Ngong ambayo haiko mbali na hapa ili kuweza kufika katika
katikati mwa jiji, lakini leo tofauti na siku za nyuma ni kana kwamba labda maafisa wa polisi walikuwa wamejipanga vizuri, manake wameweza kuwadhibiti na kuhakikisha kwamba hawawezi kutoka mle ndani kwenye kitongoji hiki cha Kibra na kuweza kuja huku kwenye barabara kuu ya Ngong. Na ni wazi unavyoona ni msukumo ambao imekuwa ni hali ya mbele kurudi nyuma, ambapo maafisa wa polisi wanawasukuma kwa kutumia vile vito za machozi wale waandamanaji na kuwarejesha kule upande wa ndani, na baadaye pia wale waandamanaji wanajikusanya, wanapata nguvu, wanakuja hadi huku mbele na kuwasukuma polisi. Na kumekuwa na yale malori ya vito ya kutumia maji kuweza kuwadhibiti hawa waandamanaji, malori mawili ambayo kwa sasa hivi maji yameweza kuisha na yameweza kuondolewa kwenda kutafuta maji zaidi. Kwa hivyo ni eneo ambalo sasa limebakia kama ngome ya kuweza kupimana nguvu baina ya wale maafisa wa polisi na waandamanaji. Na hali ya sasa katika eneo hili zima ni vitoza machozi, na tuliweza kuingia hadi upande wa ndani ambapo wale waandamanaji walikuwa wameteketeza magari mawili na kuweza kufunga barabara, na hapo ndipo tunaweza tukataja kwamba ni kitovu cha mapigano haya, na ni takriban kilomita moja kutoka hapa tulipo. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wale waandamanaji ni wengi na pia wana nguvu sana, manake wanatumia mawe na kuyarusha kutoka kila upande. Na muda mfupi ambao umepita, kumradhi, kuna afisa wa polisi pia alikuwa amejeruhiwa hapa wakati ambapo wale waandamanaji walikuwa wamewapiku nguvu hawa maafisa wa polisi. Kwa hivyo ikawabidi kuweza pia kujisogeza nyuma kwanza waweze kujipanga. Na wale vijana hawaonekani kuogopa chochote, wanaendelea kurusha mawe na wanajaribu sana njia ambayo wanaweza kutoka katika kitongoji hiki cha Kibra ili waweze labda kuathiri maeneo mengine ambayo yako karibu kama vile barabara ya Ngong. Na hivi ndivyo hali imeweza kuwa tangia asubuhi hadi wa sasa, imekuwa tu ni hali ya kusukumana kwenda mbele na kurudi nyuma. Na kama nilivyokuwa nimetaja, wakati wa asubuhi ambapo tuliweza kuingia ndani kidogo, tulipata yale magari mawili ambayo yalikuwa wenyewe walikuwa naendesha, wakasimamishwa, wakaweza kuondolewa mle ndani na yale magari yakaweza kuteketezwa. Kwa hivyo kufikia hadi sasa tujaweza kushuhudia majeruhi yeyote kutoka kwa upande wa waandamanaji, lakini kuna nyumba moja ambayo nilikuwa nimeweza kuifikia muda mfupi uliopita, ambapo baba na watoto karibu 10 kutoka nyumba ambazo ziko mkabala walikuwa wamejifungia mle ndani, lakini walikuwa wamelemewa na vile vitoza machozi. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika kitongoji hiki cha Kibra ambacho pia ni ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Imekuwa ni hali ya vuta nikuvute kuanzia asubuhi, kwa sababu sisi tupo nyuma ya maafisa wa polisi. Nimeweza tu kushuhudia maafisa kadhaa ambao wameweza kupigwa mawe na kuweza kujeruhiwa hadi hapa na watazamaji wetu. Kwa hivyo wengi najua labda wanauliza, je, kuna madhara mengine ambayo ameweza kushuhudiwa eneo hili? Inaonekana ni wazi kwamba maafisa wa polisi wamekaa ngangari kuhakikisha kwamba wale waandamanaji kutoka eneo hili hawawezi kufikia barabara kama vile ya Ngong ambayo tumepita hapo muda mfupi uliopita, na tukaona shughuli zinaendelea kama kawaida, licha kwamba magari ni machache, lakini watu bado wanaweza kupita kwenye njia ile. Kwa hivyo waandamanaji wametulia kidogo, na unaona bado wanaanza kujongea tena kuja huku maafisa wa polisi wakitafuta njia ya kuweza kupata kopo la maji kabla tena ile hali ya vuta nikuvute ianze. Na labda watu watauliza, mbona hawa waandamanaji wa Kibra wana nguvu sana hivi? Ni kutokana na kwamba wameweza kutumia vifaa ambavyo wameweza kuviboresha. Kwa mfano, wana tumia zile kamba kuweza kuzungusha mawe na kuyarusha. Kwa hivyo wana ule uwezo wa kuurusha yale mawe kutoka kwa umbali sana, tofauti na maeneo mengine ambapo labda waandamanaji hawatumii vitu kama vile. Kwa hivyo inawabidi kukaribia sana maafisa wa polisi kabla ya kuweza kurusha hayo mawe. Na pia kwa upande wa juu pia kuna ile helikopta ya polisi ambayo inafanya ule udadisi kuweza kuona labda waandamanaji wako upande upi na kuweza kuwashauri hawa maafisa wa polisi ambao wako upande wa chini. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya weza kuonyesha ya kwamba kuna uzito mkubwa sana hususan miongoni mwa waandamanaji wa eneo hili. Ukiona maafisa wa polisi wanatumia helikopta upande wa juu na chini wanatumia malori, kwa hivyo ile ndege ilo juu ndo inaweza kuwaambia labda wale waandamanaji ni idadi gani, wako upande upi na upi, na ndiposa wanapopewa ile taarifa, unaona pia wanajua ni njia gani ambayo wanafaa kuziba ili wale waandamanaji wasiweze kukaribia barabara kuu kama ile niloitaja ya Ngong ambayo inaweza kuwapa
nafasi ya kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa hivyo kwa upande wa majeruhi nimeshuhudia tu maafisa wa polisi kadhaa, lakini waandamanaji hatujaweza kufahamu kwa sababu wako ule upande mwingine, na jinsi unavyoona wanajaribu kwa kila njia kuweza kuwasukuma hawa maafisa wa polisi nyuma, na maafisa wa polisi pia wamekaa ngumu kwa manake wanasema wana hofu ikiwa hawa waandamanaji wataingia katikati mwa jiji basi hali huweza huenda ikawa mbaya zaidi. Kumbuka maandamano ya wanaazimio yameratibiwa kufanyika kwa siku tatu, leo siku ya Jumatano, kesho siku ya Alhamisi na pia siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ikiwa leo wataweza kuadhibiti, labda itakuwa ni itaonyesha jinsi hali itakavyokuwa pia kuanzia hapo kesho, na ikiwa leo hawa waandamanaji watakuwa na nguvu zaidi pia itaweza kuonyesha taswira ya jinsi hali itakavyokuwa katika siku mbili ambazo zimesalia katika maandamano haya. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo hadia na kwa watazamaji wetu, na kama una swali nitaweza kulijibu, lakini kama hamna swali hayo ndo nilionayo kutoka hapa katika kitongoji cha Kibera. Asante Willy Lusige, nafikiri umetupatia taarifa hiyo kikamilifu, na hamna maswali kwa sasa, ni kuendelea tu kusubiri na tutakuwa tunarejea kwako baadaye uweze kutujuza ni yapi ambayo yameendelea kujiri. Kama alivyoeleza mtazamaji, picha hizo kutoka Kibra Willy Lusige ni kwamba waandamanaji wanajaribu kuwasukuma nyuma maafisa wa usalama waweze kufikia ile barabara ya eneo la Ngong ambayo inaweza kuwapatia fursa ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, na maafisa wa usalama bila shaka wanahakikisha hilo halifanyiki na heka heka zinaendelea. Na sijui kama wageni wangu mnaonaje, kwa sababu ni kama Wakenya wamekuwa na desturi ya kuwa na kinga vito za machozi, kwa sababu moshi wenyewe ni mkali mno unapokuwa tu mahala na upiti hata siku moja baadaye utahisi kama wewe hujauzoea, lakini wale wanavichukua karibu yao wanavirusha tena kwa maafisa usalama, vinarushwa kwao na wanarejea tu kuendelea na zile shughuli zao za kuandamana na kukabiliana na maafisa usalama. Tulikuwa tunazungumzia swala la kubadilika kwa mtazamo na kauli za viongozi wa upande wa Azimio walipoanza awali kuweza kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha. Walikuwa na matakwa mengi tu ikiwemo kufunguliwa kwa seva, ikiwemo vile vile makamishna wa IBC na uteuzi wake, na kupelekea kuwepo kwa vile vikao vya ndani na nje ya bunge. Lakini sasa hivi vinywa vyao hususan vinazungumzia masuala ya gharama ya maisha pekee. Je, ni kitu ni mtazamo ama ni mikakati ya kisiasa? Walihisi wakifanya hivyo watapata uungwaji mkono zaidi kutoka kwa watu kutoka pande zote mbili. Tukianza na Castro kisha tutapata maoni ya Edwin. Na msai Azimio wameweza kubadilisha maneno yao, of course wanaongea mambo ya uchumi na kila Mkenya anaongea maneno ya uchumi, kwa hivyo watapata ama wataenjoy ile wafuasi wengi, kwa sababu Wakenya wengi wanaona sasa wao ndio watetezi wao. Lakini ile agenda hiyo ni agenda yenye ni wazi, yenye kila Mkenya anataka, lakini kuna ile agenda fiche ambayo wanasukuma kutumia hii agenda ya uchumi. Wao wanajua, hata wabunge wa Azimio wanajua kuimarisha hii uchumi ya Kenya itatugalimu kuwa watulivu kidogo ndio tuweze kuimarisha uchumi ya Kenya, na si uchumi tu ya Kenya, kwa sababu mataifa mengi duniani pia wanapitia hii hali gumu ya uchumi, na unapata kwa sababu ya ile multipolarity ama the geopolitics yenye iko inafanya mambo mingi inakuwa gumu kidogo, na kuna kuwa mpaka na ile supply chain haiendi vyema ama it's not effective as of now. Na unapata sasa wao wameweka hiyo agenda yao, wameficha agenda yao kwa hii agenda ya uchumi, kwa sababu wataweza kupata wafuasi wengi na watu wengi wataweza kuwasikia, na sasa watu wanaona ni kama wao ndio savior ama savior na ni watetezi wao, na inakaa sasa wao wanakaa sasa wao ndio wanaongea mambo ya mwananchi wa chini na kwa niamba ya mwananchi wa chini, kwa sababu tukiangalia serikali kwa venye ndugu yangu pia alisema, serikali bado haijatokea ama haijajitokeza vizuri kuongea na wananchi na kuweza kueleza kwa nini wanaenda hii njia mpaka ya kuweza kuleta hiyo finance act, kwa nini wanaenda hiyo njia, na kwanza wasishughulikie maneno ya kawaida ama ya uchumi yenye inafanya ile basic ya mwananchi wa kawaida. So hiyo agenda yenye wameficha, unapata sasa wakati kutakuwa sasa na mawiano na mazungumzo, hii agenda ya uchumi itawekwa kando, kwa sababu
wananchi sasa ile kitu ni wanaendeza kitu yenye azimio wanafanya ni kuendeza hiyo political their political agenda ndio waweze kupata wafuasi wengi na wafuasi ndio watafanya sasa serikali iweze kuwasikia wakikuja kwa meza wao wataweza kuleta sasa ile agenda yao ya IBC na kuleta server na wakiweza kuleta hii mambo ya ya server sasa wanaweka ungumu sasa ya serikali kuenda kufungua server na hapo ndio sasa wataweza kuweka deal na the government and watapata sasa wao sasa serikali ama azimio kama serikali itakuja kuwasikia wataweza kuwa wana infiltrate the government. Na maoni yako ni yapi Edwin? Tukiangalia maandamano yenyewe yalipoanza kabla ya kusitishwa wakati wa mwezi wa Ramadhani. Kulifika kipindi ambapo hakukuwa na joto jingi sana katika maandamano na kisha mazungumzo yakawepo yakasitishwa na yaliporejea hususan baada ya yale maandamano yaliyofanyika wakati wa saba saba. Tumeona yakichukua mkondo tofauti kabisa. Lakini sasa hivi vinywa vya viongozi wa azimio vinafunguka na kuzungumzia swala moja ambalo ni gharama ya maisha. Na inaweza kuwa ndio swala ambalo limewaleta watu wengi kujitokeza na pia kwa upande wao ni swala la kimikakati ya kisiasa au ni swala gani ambalo limewasukuma kufanya hivyo? Naam, ni ule uwezo wa kupambanua nyakati. Wakati huu swala ambalo lina uzito wa kiasi cha haja ni swala la gharama ya maisha. Na ukizungumzia swala la gharama ya maisha jinsi nilivyosema hapo awali, ni swala ambalo linamguza Mkenya yoyote yule, awe anaunga serikali mkono awe anaunga azimio mkono. Ni swala ambalo azimio imedadisi na kuona kwamba tukisonga na swala hili litatupatia umaarufu wa kiasi cha haja na Wakenya wengi wataweza kuunga mkono kwa sababu ni nia ya Wakenya wengi gharama ya maisha iweze kushughulikiwa na serikali ambayo ni tawala na ila wakati ambapo azimio sasa wanazingatia swala la gharama ya maisha wanataka serikali ikuje katika meza ya mazungumzo waweze kuzungumza na kupata mwafaka na kusonga mbele kama taifa kuhusiana na haya mambo ya gharama ya maisha na jinsi mwenzangu alivyosema katika fursa hiyo watatumia kuweza kupata zile alama zao ambazo wanataka kama vile mambo ya server, mambo ya electoral reforms kwa sababu hawezi anza kuzungumzia mambo ya electoral reforms wakati ambapo taifa lina njaa. Yule Mkenya ambaye ana njaa hata weka muda wake kwenda kupiga kura. Lakini ukiweza kutatua masuala ya kiuchumi, uwezeshe Wakenya wengi vijana kwa wamama, utapata kwamba kuna ile hali ya demokrasia inaimarika kivyake, unaona? So wakati ambapo taifa lina njaa hata kusukuma gurudumu la demokrasia inakuwa ni vigumu kwa sababu watu wanafikiria jinsi ambavyo watakavyo kimu kimaisha watakavyo tafuta chakula kwa watoto wao na familia zao. Wakati ambapo taifa linakumbana na janga la njaa, janga la umaskini, unapata kupiga hatua inakuwa vigumu kwa sababu watu ukiwaita katika matukio kama haya wanajitokeza kwa wingi kwa sababu hawana pa kwenda, hakuna ajira, hakuna kile ambacho kitaweka kwa nyumba kama chakula. So unapata mtu anasema ni heri mimi nitoke niende kule nje, huenda nikapata anything ama nikakumbana na wenzangu na tukasahau yale machungu ambayo yanatufinya katika maybe katika nyumba hii ama katika familia. So hii maandamano inawasaidia kusahau yale machungu ya maisha ama jinsi maisha imekuwa mazito kwao. So unapata hii inawasaidia kutoa the frustration ambayo wanayo kwa sababu hali ya uchumi haijawazingatia sana na imekuwa mzigo mkubwa sana katika maisha yao. Naam, asante Edwin. Castro, maoni yako ni yapi kuhusiana na jinsi serikali ilivyo dhibiti swala la maandamano kwa kuondoa ulinzi kwa viongozi vinara wawili wa upande wa azimio ikiwemo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na vile vile pia taarifa za kuondolewa kwa ulinzi wa aliyekuwa mama wa kwanza wa taifa Mama Ngina Kenyatta. Hili linasaidia vipi katika aidha kuleta taswira tofauti ama maamuzi tofauti ya upande wa upinzani na kusitisha maandamano yanayoendelea sasa hivi? Wanapoondoa walinzi katika kwa viongozi hao wakubwa, of course watakuwa wana hawawapi ile fursa ya kuweza kulindwa na serikali na pia watakuwa sasa wana frustrate ndio wasiweze kutokea katika hii maandamano kwa sababu wakati hauna hawa walinzi wako wenyewe umezoea ama unapewa walinzi wapya katika hii shughuli ya maandamano na unajua pia mnazozana na serikali inakuwa sasa hauna hata ile wewe huna ile imani na hata amani ile yako hauna nayo na ile imani hata ya watu wenye pia unaweza kupewa hauna imani nayo. So unapata wengi wana
watakuwa sasa wanakuwa frustrated na wanakuwa suppressed by the government ndio wasikuje kutokea kwa hii mitaa, kwa sababu wao viongozi wakiweza kutokea mitaani ndio unapata sasa vijana wengi wanawafuata na wanakuwa sasa na ina serikali ama polisi wanapata kazi gumu ya kuwatawanya hawa waandamanaji, kwa sababu sasa vijana wengi wataweza kufuata hawa viongozi. Kwa mama kumtolea mama walinzi wake, mimi singedhani hiyo ni jambo lenye ningelishika mkono, kwa sababu yule ni mama wa rais ambaye ameweza kutoka kitini juzi, na tukiangalia sasa yeye anatolewa ili aweze kufanikisha ama kuleta mazungumzo katika kati ya serikali na rais wa mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. So hiyo ndio inataka sasa, kwa sababu mama pia ako na ile inaitwa ni ako na ile amesimama, yani ni mama mwenye anajulikana na pia ako katika siasa za Kenya, ni mama mwenye anajulikana na ako na uwezo wa kuendeleza hizi siasa kufanya siasa ziendelee. Kwa hivyo kumtolea wale askari wake ni kuweza kufanya aweze kuleta mazungumzo kati ya serikali na Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu serikali yenyewe imekuwa ikisema Uhuru Muigai Kenyatta ndiye anaweza Naam, nitakuwa na kukatiza kidogo, samahani Castro. Picha hizo zinazokujia moja kwa moja mtazamaji ni kutoka kaunti ya Nakuru, na huyo ni mbunge wa Nakuru Magharibi, yani Nakuru Town West, ambaye anakabiliana na waandamanaji. Nafikiri kuna majibizano pale. Tunaona pia vile vile kuna pistoli pale ya risasi kama umeiona pia kwenye picha yako ya runinga, na tutakuwa tunajaribu kufuatilia taarifa hiyo tuweze kujua ni yapi. Awali kulikuwa na waandamanaji ambao walikuwa wamefunga barabara ya eneo la Nakuru Town West pale ya kuelekea kwenye jiji la Nakuru, na vile vile maafisa wa usalama wakajitokeza na wakadhibiti hali hiyo na kisha kuelekea katikati mwa jiji la Nakuru. Awali nilipokuonyesha picha hizo tulikuwa tunaona wakiwa wako pale wameshika doria, kulikuwa na vikundi vya vijana tu ambao wamesimama tu kwa kando wakiwa wanaonekana wakiendeleza hamsini zao. Hivyo hatukuona makabiliano yoyote pale kwa wakati huo, lakini sasa hivi picha hizo zinaonyesha mbunge wa Nakuru Town West ambaye yuko pale na nafikiri amezungukwa na vijana na vile vile pia maafisa usalama wakiwa kwenye upande mwingine. Tutakuwa tunajaribu kupata vile vile kwa muktasari ni yapi ambayo yanajiri kwenye kaunti hiyo ya Nakuru na ni sababu zipi zinazopelekea mbunge huyo kuweza kuwa pale na labda vile vile kuwepo na makabiliano aidha ya majibizano au kivinginevyo na wale maafisa usalama au hata wale vijana ambao pale kuweza kuwa wamejitokeza kuandamana au hata kupinga maandamano, kwa sababu hatukuona heka heka katikati mwa jiji la Nakuru awali. Kwa hivyo inaweza kuwa vijana ambao wako pale labda hawataki kujihusisha na maandamano. Tulizoona heka heka zilikuwa kwenye eneo la barabara ya eneo la Shabab pale Nakuru Town West, ambayo ilikuwa ni barabara inayoelekea katikati mwa jiji la Nakuru. Na mtakuwa na rejea huko, lakini tukirejea hapa studio ninaona mambo ni mengi. Siku ya leo itakuwa na matukio mengi, tutakuwa tunaendelea kuwafuatilia. Labda tu kwa kiufupi tu, swala la kuondoa walinzi na kwa upande wa viongozi wa Azimio na hata mama wa kwanza wa taifa Mama Ngina Kenyatta, kuna athari gani katika swala zima la maandamano na inaweza kuibua hisia gani? Lina shari, lina heri? Kwa sababu masuala kama haya yanachukuliwa tofauti na watu tofauti kulingana na yale maazimio yao na vile vile upande wanaounga mkono. Swala hili nafikiria ni lile la kuleta tu ile hali ya kumtia wasiwasi ama hofu. Kwa sababu nikilitazama inaonekana ni kwamba kama vile Azimio wanaandaa maandamano, hauwezi kuwa unalindwa kwa sababu pia wewe sasa usalama wako lazima tuutoe. Ndio pia ni njia ambayo naona serikali inatumia kuweza kuweka shinikizo katika baadhi ya watu wa Azimio kuweza kulegeza kamba. Ni kumake mama wa taifa, aliyekuwa mama wa taifa afeel, kwa kimombo tunasema vulnerable. Na vile vile ni ujumbe kwa aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta
kwamba ukiendelea hivi tunaweza kufanya hivi. Mm-hmm. So ni swala ambalo tumeliona hapo awali, na wachanganuzi wengi wamekuwa wakisema kwamba serikali lazima ionyeshe ukomavu wa kisiasa. Mm-hmm. Sababu vitu hivi kama kumuondolea mama aliyekuwa mama wa taifa usalama, mm-hmm, alileti taswira mzuri sana kwa sababu yeye ameketi kule hana haja na kile ambacho kinafanyika. Mm-hmm. Si vema vile kuweza kutoa usalama wake kwa sababu, mm-hmm, sasa unamfanya na feel kama kuwa insecure. Mm-hmm. Lakini najua kwamba serikali inajua kile ambacho inafanya, lakini sasa ukitazama hali ya usalama jinsi ilivyo katika taifa letu la Kenya, mm-hmm, asasi ama vyombo vya usalama kwa wakati huu vimewekewa shinikizo mingi kwa sababu, mm-hmm, ni maeneo mengi sasa ambayo yanashuhudia hali za maandamano. Mm-hmm. Na maafisa hao usalama watahitajika katika sehemu moja ama nyingine, mm-hmm, ili kuweza kukabiliana na waandamanaji kuleta hali ya utulivu katika taifa letu la Kenya kwa sababu siku tatu mfululizo za maandamano kwa wananchi ambao wana hasira na ghadhabu ya gharama ya maisha ni mzigo mkubwa, na vile vile ukitazama jinsi serikali inavyo jipanga, mm-hmm, ni swala ambalo pia fedha ambazo serikali inaweka katika kununua vitoza machozi, katika kununua vifaa ambavyo vinatumika katika kuwatawanya hawa waandamanaji, mm, ni fedha ambazo huenda hata serikali ingewekeza katika sekta ya kilimo, katika sekta ya afya ili Wakenya waweze kupata mazao mema na afya njema. Lakini sasa unapata fedha hizo zinapelekwa katika kununua vitoza machozi ambavyo havitusaidii sana katika taifa letu kusonga mbele. Mm. So ni swala ambalo ninafikiria kwamba sisi kama Wakenya lazima tujihoji, lazima tujiulize ni wapi tunataka kwenda, ni wapi tuliko. Mm-hmm. Tuweze kuondoa tofauti zetu zote za kisiasa ambazo zipo, tuchukue mkondo ambao utasaidia taifa kukua kiuchumi, kidemokrasia na kitaifa. Mm-hmm. Asante Edwin. Tumeona mbunge wa Nakuru Town West yule Samuel Arama akiwa pale, na nafikiri kulikuwa na majibizano na maafisa usalama. Tumeona viongozi kwenye kaunti ya Kilifi eneo la Mtwapa awali wakiwa natua mbaroni kiwemo mbunge wa Kilifi South Ken Chonga, na vile vile speaker wa bunge hilo la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire. Matukio haya na awali pia tuliona juma lililopita baadhi ya viongozi wa Azimio wakuu wakiwa natua mbaroni. Kuatia mbaroni kila mara viongozi hawa ni njia ya kimikakati ya kuwakata makali au ni swala ambalo linafaa kutoa taswira gani kwa waandamanaji na vile vile kwa Wakenya na watu wengine wanaotazama taifa hili kwa jumla? Na wanaotiwa baloni ni wenye wanakuwa wakiongoza hii maandamano ama wako kwa mipango ya kuweza kujumuisha ama kuleta vijana pamoja ili hii shughuli iweze kuendelea. Mm. Na tukitazama wenye wametiwa baloni wengi, hata mbunge wa Abakasi East Babu Owino pia ameweza kutiwa baloni na vijana wenzake ambao walikuwa wanamfuata. Na ni njia yenye serikali pia inatumia ili kuweza kunyima nafasi ya kuja kujumuika na vijana wengine huku mtaani, kwa sababu vijana wengi ama kwa mipango, kwa sababu wabunge wengi ama viongozi wengine ndio wanaopanga hii maandamano na wanaenda katika mitaa yao kwenda kuleta watu pamoja na kuwapa direction. Kwa hivyo unapata wakati vijana watakosa hawa viongozi ambao wameweza kuwapa ama kuwapa mwelekeo, mm-hmm, vijana wengi sasa hawataweza kufanya hii maandamano effective venye wange expect, kwa sababu viongozi wao hawako na wao, na tena wamenyimwa ile nafasi ya kuja kujumuika na wao. Na tena ama kuwekwa baloni pia, serikali imeweza kupiga marufuku maandamano, so ni kitu yenye pia serikali imekataa isiendelee, lakini pia viongozi wanataka kuendeleza na kuweza kuwakata makali ni kuweza ku weka baloni, na ndio wale vijana watakuwa suppressed na watakuja kutokea katika mitaa. Mm, yeah. Asante Edwin, kwa ufupi tu swala hili la kuatia viongozi mbaroni tumeliona kwenye juma lililopita, tumeona leo pia vile vile likitokea. Ni swala la kimikakati na ladha itakuwa wana maazimio gani katika kufanya hivyo, katika kuweza kusitisha maandamano au hata kuleta utulivu katika taifa kwa wakati huu? Swala la kukamata wanasiasa ni swala ambalo limekuwa likiwasaidia katika umaarufu wa kisiasa. Haliwezi kuleta hali ya hofu, kwa sababu wale ambao wanatiwa mbaroni wanaanza kuwa maarufu sana na wanaanza kupendwa na wafuasi wao. So ni swala ambalo ni la kisiasa na linawasaidia tu, kwa sababu
ukitazama hata ilikuwa inasemekana kwamba mbunge wa Mbakasi East Babu Wino ameweza kutiwa mbaroni na baadhi ya viongozi wa Azimio. Wiki iliyopita tulimuona aliyekuwa gavana Kakamega bwana Wycliffe Oparanya akiweza kukamatwa na maafisa wa polisi, lakini baadaye akaachiliwa kwa sababu ni kawaida kwa wanasiasa katika hali kama hii kuweza kukamatwa ama kutiwa mbaroni ama kufikishwa mahakamani kuweza kujibu katika maybe kosa moja ama lingine ambalo serikali itakuwa inaona linafaa kumpeleka mahakama nalo. Lakini sasa mwisho unapata kwamba swala hili linasaidia tu Azimio kwa sababu sasa walikuwa wanaanza kuongea mambo ya kumtia Raila mbaroni. Unajua ni si ati inamkosesha amani Raila Odinga, anajua kwa sababu ametiwa mbaroni mara mingi na haitakuwa mara ya kwanza. Naam, kwa sekunde moja tukimalizia, swala la kufungwa kwa shule kwenye maeneo haya matatu linaibua taswira gani na pia kwa wanafunzi wenyewe ambao wamekuwa na changamoto nyingi ikiwemo vile vile COVID-19 na masuala mengine tu ambayo ni changamoto katika sekta elimu. Hili linakosesha na kuweka nyuma wanafunzi kwa kiwango kikubwa. Unahisi ni ilikuwa ni hatua mwafaka ya serikali kuchukua? Tukianza na Castro alafu tumalize na Edwin kwa sekunde chache kwa sababu muda haunasi. Naam, ningesema kwanza hiyo ni ishara kuwa Azimio wameweza kushinda kwa hiyo kwa sababu serikali kuweza kuambia wanafunzi wasiende kuendelea na shule katika city ama mitaa yenye hii ya maandamano inaendelea ni kuonyeshana Azimio wameweza kuendeleza agenda yao na hiyo agenda yao inaenda ikishika kazi. Kwa hivyo wanafunzi wataweza kupoteza masaa mingi ya kusoma na pia watakuwa psychologically watakuwa affected na ni si jinsi ambayo kama wa Kenya tungetarajia ama tungependa tuendelee nalo. Kwa hivyo serikali iko na jukumu ya kuweza kuongea na kushawishiana na pamoja na viongozi wa Azimio ili tuweze kupata amani ndio hata wale wanafunzi wasiwe na si wanafunzi peke yao mpaka wazazi hata watu wenyewe wa Kenya wanapata kuna ile psychological torture kwa sababu hata maandamano yenyewe yenye inafanyika hata vijana wengi wenye wanatokea wakitokea pale wanafanya mambo inakuwa gumu zaidi kushinda venye mambo iko saa hii. Kwa hivyo ni si jambo la kawaida na si jambo ambalo tungependa kama wa Kenya. Naam. Tumpatie na fursa Edu na malizie kwa sekunde chache, kufungwa kwa shule kunaleta athari gani mbali na kuwa tunaweka salama wanafunzi? Asante. Hadi kufikia sasa nafikiria Azimio wanaendelea kupata zile alama ambazo walikuwa nakusudia katika maandamano haya kwa sababu jana Wizara ya Elimu pamoja na Internal Security waliweza kutoa taarifa kusema kwamba masomo haya yatakuwa yanafanyika katika miji ya Nairobi na Kisumu na Mombasa. Na hiyo ni sawa kwa Azimio kwa sababu hiyo ndio wanataka. Ukitazama katika misingi ya kiuchumi ni kwamba Azimio linataka kunyima serikali ule uhai na hewa safi ya kusanya ushuru na hiyo wanafanikisha kwa matukio kama haya. Unajua kwa sababu wakati ambapo biashara hazifunguki wakati ambapo shughuli ziendelee kawaida serikali haiwezi pata ile fedha za kuweza kuendeleza mipango yake na inalemaza juhudi za serikali. Naam, asante. Mtazamaji huyu alikuwa ni Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile uongozi. Asante sana kwa kuja. Nilikuwa nimejiunga na Gakuna Njima Castro ambaye